Sasa mimi uchungu ile nilikuwa nayo, hiyo ugonjwa, kwenda nje ya ndoa, haki tangu niolewe sijawahi enda nje ya ndoa. Nimetoa wapi? Bwanangu ndiye alikasirika sana, akaniambia, akaniambia na ujue hao watoto wako wote hata vile ulikuwa unazaa wakikufa inaweza kuwa ni hiyo ukimwi ile wao. Mimi tangu nikuoe, yani miaka 6 nyuma nilikuwa na ukimwi, nilikuwa na meza dawa. Hata hao watoto wako wapeleke waende wapimwe. Hala? Hai, sasa nikamuuliza, kwa hivyo hata ule bibi yako second born bila alienda akakufa, alikuwa na HIV? Mtu akikataa kupimwa na meza dawa si shauri yake. Huyo ni yeye anakuambia hivyo? Kwa hivyo kumaanisha alikuambukiza akijua? Alijua. Nikamuuliza, na unamezanga dawa? Ziko wapi? Ulikuwa unataka nikuwekea hapo? Baada ya hiyo miezi 2 kukaa Masai Mara kurudi, wakati alikuja, si amenisindikisha leo, amerudi. Siku ile alirudi alikuja na mwanamke mwingine. Yeah. Akaniambia, huyu nataka kumuoa kwa second wife. Mtoto akiwa na miezi 2, almost 3. So nimekuja kukwambia sasa mtakuwa wawili. Ambia ni sawa. Nikaenda nikaambia mama naye mama mkwe ana sei pia. Kwa sababu bwana yake pia alikuwa askari na alikuwa mkali. Akasema, si ni sawa tu akitaka kulete. Sasa utafanya nini? Tukakaa. Huyo mwanamke akarudi. After 1 week mimi ndio nilimwendea. Huyo bibi yake wa pili? Ulienda kumchukua wapi? Kwao. Wapi? Area tu. Ukamleta nyumbani? Hizi ni mila na desturi za Kimasai? Wakati huo nilimleta, sasa nikawa nalala chini au nalala kwa kitanda. Yeye na bibi yake? Na bibi yake. Kwa sababu kitanda ilikuwa moja. Na ugonjwa yake na uona nashindwa kutoa. Pesa ndio chanzo ya mambo yote. Nashindwa vile nitafanya, niende kuiba wapi? Na vile watu wote wamekufa hivyo, nitachua nani? Kwa majina naitwa Josephine Nyaboke Leshau. Mimi ni mama wa watoto 3. Na nimeshukuru Mungu kwa umbali amenifikisha. Mimi ni HIV positive. Na celebrate 22 years. Celebrate? Yeah. Na celebrate 22 years. Na mimi ni cancer survivor na celebrate 10 years. Na nashukuru Mungu. Kabisa. Na pengine una miaka mingapi sasa hivi? Mimi niko na 41 years. Nilizaliwa 1979. December 31st. Yeah. Kabisa. Na masomo? Masomo nimefika class 5 term 1. Ulifika darasa la 5? Term ya kwanza. Mbona ukaacha shule? Niliacha shule kwa sababu babangu alinipeana nikaenda kuolewa. Nikiwa na miaka 13. 13. Ulikuwa mchanga sana. Na ukapelekwa wapi? Niliolewa Kilgoris, Transmara. Nikiwa na 13 years. Nikaingia kwa ndoa na sikuwa najua ndoa. Nikakaa kwa mother-in-law for 2 years. Nikafikisha miaka 15. Ndio nikaruhusiwa sasa kwenda kukutana na mume wangu, kukaa naye kama bibi na bwana. Ukaanza maisha ya ndoa sasa na mmeo. Mkajaliwa na watoto? Alikaa nyumbani 1 week. Wakati alienda kazini akasema tunaenda naye, si amesema. Tukaenda wote kazini. Hali ilikuwa ngumu kwa hiyo maisha ya ndoa for the first time, lakini Mungu alinipatia nguvu nikastahimili. Nikaenda kazini nikakaa miezi 5. Nikarudi kama niko mjamzito. Huku kwa Gembe Masai Mara. Akanileta nyumbani, yeye akarudi. So wakati alinileta nilikaa mimba ikafika miezi 9. Nikaanza kupata labor pain. Hakuna mtu alikuwa ananipeleka hospitali. Mama ako na wana pesa. Alafu hata kama ng'ombe itauzwa, hospitali ni mbali. Kwa sababu ni Kirindoni. Nyumbani ni Kirindoni, kuja mpaka Kilgoris. So haingewezekana. Ilikuwa ngumu. Mama
ananipenda sana, alikuwa ananipenda sana. Aliamua tukatembea tukafuti mguu kutoka Kirindoni mpaka mahali tunaita Soit. Soit kuna shamba ya Moi huko, kuna matinga inafanya kazi pale. So akaomba tractor zenye zinaenda mahali tunaita Shartuka. Tukapanda tractor, tulilala hapo Soit kwa watu wa nyumbani. Kesho yake tukaenda, unaona tulikuja miguu. Tumepanda tractor kufika Kilgoris. Mimba nilianza labor pain jana, so kufika Kilgoris nikawekwa ward. Ilikuwa ngumu, mtoto alikuwa karibu kufia kwa tumbo, lakini bahati nzuri hakufia kwa tumbo, alifurutwa na chuma. Nikazaa mtoto wa kisichana anaitwa Judith Naigu. Wakati nilizaa ule mtoto mama akarudi nyumbani. Sasa nimejifungua. Mbona sio alikuwa anamvuta na chuma? Alikuwa amekaa sana na alikuwa mkubwa. Alikuwa mkubwa. Yeah, na nilikuwa mdogo. Mimi nilikuwa mdogo, mtoto alikuwa mkubwa. Ukajifungua? Kajifungua vizuri. Nikakaa, nikapona, kakaa hospitali. Hakuna mtu anakuja kuniona ama kunitoa. Hata mzee wako haji pale? Mbona? Sijui. Nikakaa, na wakati huo Kilgoris Mission walikuwa na tabia fulani, kwa sababu Wamasai wengi walionekana wanadump wagonjwa na wamama wenye wamejifungua. So mimi ile tabia nilipata huko, ukizaa mtoto kama umezaa vizuri, utanyang'anywa mtoto, upewe fare. Uende nyumbani ulete pesa, hata kama ni siku 3, hata kama ni 1 week. Na wakati ule tulikuwa tunatumia magari za Masai Mara kwa sababu hakukuwa na matatu sana. So nilinyang'anywa mtoto, wacha tuseme sikunyang'anywa, niliambiwa niwache mtoto. Nikaacha mtoto, nikapewa fare, nikaenda. Baada ya kujifungua? Yeah. Ukaenda bila mtoto wako? Kufika after nilikaa, ndio nikafika Lolgorian. Kufika Lolgorian ndio siku ya soko ya Lolgorian naweza pata gari ya Masai Mara. Nikapatana bahati mzuri ama bahati mbaya, gari ya warden wao Lolgorian Junction. Amefika soko, wamefanya shopping, wanarudi Masai Mara. Kabla nisimamisha akaniona, akafika emergency. Kaniita, habari yako mama? Mzuri. Kama sikosei wewe ni bibi Aleshao? Nikamwambia nikikulast ulikuwa na mimba huko kazini Serena. Siginani. Nikamwambia ndio, nilikuwa na mimba. Na mtoto ulijifungua? Nikamwambia ako wapi? Ako Kilgoris. Akaniambia Wakisii wanapenda kuwa watoto wakizaa, but nataka uniambie kitu kenye kinaingia kwa masikio. Nikamwambia nilizaa vizuri na mtoto ako Kilgoris na amemaliza wiki 2 na zijaichukuliwa. So nimeambiwa niende nilete pesa. Akanichapa kofi 2. Akaniambia kwa sababu Wakisii wako na hiyo tabia, uko na haki, tukienda Kilgoris tutapata huyu mtoto. Nikamwambia ndio. Akashukisha askari moja kwa gari mbele, akaniweka mbele, tukaenda mpaka Kilgoris hospitali. Akanitangulisha mbele, amewakisha mataa. Tukafika hospitali, ameniweka mbele, ni kama naweza toroka. Kufika nikamwambia mtoto ndio ule. Akaniambia hapana, uende umnyonyeshe. Matron mwenye alibaki na mtoto, kwa sababu ulikuwa kinyang'anywa mtoto anapewa matron moja. Niambia osha matiti kwanza ndio unyonyeshe mtoto. Akaosha matiti, akanyonyesha mtoto, alafu huyo warden alilia. Akaenda Kilgoris, akaniambia enda uoge na kuja. Akaenda Kilgoris, akanifanyia shopping, akanunulia mpaka nguo ya kuvaa na vitu za mtoto. Akakuja kalipa bill, akanipeleka. Akakupeleka nyumbani ama Masai Mara kwa mzee? Wakati huo sasa amepigwa transfer kutoka Siginani ako Serena. Kufika Serena kwa kambi yao, akinifikisha tulifika saa 7 usiku. Kitu saa 7, saa 6, saa 7. Tukakuta kuna mwanamke kwa nyumba. So warden akufanya kwa sababu anajua nimechoka na ni mbali, akanipeleka kwake. Bibi yake akanichemshia maji, nikaoga, nikakula, nikalala. So kalala kwa ule warden. Kesho asubuhi nikatengenezewa na bibi yake vizuri chakula. Kaosha mtoto wangu, tukakaa. Kifika saa 6 warden yeye aliamka asubuhi, wakaenda kusuluhisha. Sasa kufika saa 6 nikakuja nikachukuliwa na Leshao.
tukaenda kwa nyumba. Hiyo nyumba ile ambayo Iyo. alikuwa na mke. Ulimpata? Sikumpata. Maisha ikaendelea, nikakaa. Lakini ulimuuliza kwanza? Sikumuuliza. Mbona sua ama ilikuwa zile enzi? Hizo enzi singeuliza kwa sababu sikuwa naona ni vibaya. Nilikuwa naona tu ako sawa. Kwa sababu mimi wakati huo mimi kila kitu nilifurahisha niko na mtoto wangu. Kwa hivyo hiyo mambo ingine siyajui. Haikuwa big deal. Alifurahi kumuona mtoto wake? Alifurahi kumuona. Kaniambia hata huyo mwenye alikuwa, yeye ndiye aliniambia, hata huyo alikuwa hapa sio bibi yangu, huyo ni bibi ya rafiki yangu. Wote na amefikiria ni rafiki yangu. Mimi haina shida. Na ulimweleza zile shida ambazo ulipitia hospitalini? Nilimwambia. Akaniambia sasa wakati ule tulikuwa tunatumia radio call. Na radio call alikuwa amenipigiwa mara kadhaa. Lakini radio call ya mwisho ndiye akose kukuja, niliambiwa na ule mwenye ako kwa ile kiti ya radio call. Kwa nini alizaa msichana? Naona? Na akamalizia hiyo story yake kwa nini alizaa msichana. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu nilitoka na mtoto wangu. Kwa hivyo pengine hakutaka kuja hospitalini kwa vile maybe ni msichana. Pengine ulizaa msichana. Maisha yakakuwa vipi toka hapo? Maisha ilikuwa ngumu kwa sababu nikimaliza miezi miwili alinirudisha nyumbani. Kaenda nikakaa kule kwa mama. Kukaa huko baada ya hiyo miezi mbili kukaa Masai Mara kurudi. Wakati alikuja, si amenisindikisha leo. Amerudi. Siku ile alirudi alikuja na mwanamke mwingine. Akaniambia huyu nataka kumuoa kwa second wife. Mtoto akiwa na miezi miwili. Almost 3. So nimekuja kukuambia sasa mtakuwa wawili. Ambia ni sawa. Nikaenda nikaambia mama naye mama mkwe ana sei pia. Kwa sababu bwana yake pia alikuwa askari na alikuwa mkali. Akasema si ni sawa tu akitaka kulete. Sasa utafanya nini? Tukakaa. Huyo mwanamke akarudi. After 1 week mimi ndio nilimwendea. Huyo bibi yake wa pili? Ulienda kumchukua wapi? Kwao. Wapi? Area tu. Ukamleta nyumbani? Hizi ni mila na desturi za Kimasai? Wakati huo nilimleta. Sasa nikawa nalala chini au nalala kwa kitanda. Yeye na bibi yake. Na bibi yake. Kwa sababu kitanda ilikuwa moja. Kwa hivyo nyinyi mnaishi katika nyumba moja? Ilikuwa vipi kwako? Hakuna. Kweli? Hakukuwa hata na hisia zozote pengine unaona huyu ni bwanangu pengine ameleta mke mwingine? Hiyo maneno iko nikujia sana kwa sababu nilikuwa na uchungu. Nilikuwa napenda sana masomo. Kwa sababu kutoka class 1 hata kama nilikuwa naenda shule on off, hakuna siku nilikuwa number 11. Nilikuwa top 10. Baba amenipeana. Nimeenda nimejijua mimi ni mwanamke, ninafaa kuishi na mwanaume. Na haikuwa rahisi kwa sababu maisha ya ndoa pia haikuwa rahisi kwa sababu ukiolewa kwa mara ya kwanza wewe ni msichana mdogo. Ile maneno unapitia inakuwa mzito. So mimi Leshao sikumpenda maisha yangu yote. Kabisa. Sikumpenda na sijai kuwa na hiyo hisia ya kusema bwana yangu. Sijai kuwa na, yani kwa maisha yangu mpaka nimefika hii miaka sijai kujua maana ya kusema my husband, ni kusema aje. So wakawa wanalala kitandani, wewe unalala chini. Asubuhi naamka naacha mtoto hapo namfunikia vizuri, naenda nakamua nakuja nawapikia chai wanakunywa, wanaoga wanaenda. Wanaenda kazini. Wanaenda kazini wanakuacha kule. Wanaenda nyumbani. Na huyu mke naye kajaliwa na mtoto? Alijaliwa na mtoto. Wakati alifika mtoto alifika mwezi moja, Leja akawa bibi mwingine. Bibi wa 3. Routine ikakuwa ni ile ile. Huyu wa 3 wakati alikuja, yeye alikuja na mtoto, hatujui kama ni wake. Lakini amekuja third wife. Sasa mimi nikaenda kwa mama, nyumba ni kidogo. Nikaenda kwa mama, second wife akarudi chini, third wife kwa kitanda. Maisha ikaendelea hivyo. Tena akaleta fourth wife. Lakini huyu bibi wa pili alikuwa mkali. Yeye alikuwa amejijua. Sasa akamuuliza wakati alimwambia
kwa nini unaleta wabibi wengi na unaona hauna kitu? Uko kazi, boma nyumba ni kidogo. Yeye alimwambia mwenye anasikia hawezi kaa, mlango iko wazi. Toka. So mwenye kwao iko vizuri alikuwa anakuja na anaenda. Kwa sababu wenye walifuata wanawake watatu, mimi wa pili, watatu, wanne, watano. Hawa watatu walitoka. Watatu baada ya tumefika watano, watatu wakaenda. Plus huyu second wife. Lakini alienda akakufa. Na mtoto akakufa, lakini alibaki na mtoto mmoja wa Deshao. Yeah. Kwa hivyo na pengine umri wa hawa bibi zake ulikuwa upi? Hakuna siku alioa bibi mkubwa. Hapana. Deshao hakuwa mtu mwenye amefika 18. Wao wanawake wote. Yeah. Wote walikuwa wadogo. Miaka 13 kama wewe 13, 14, 15 hapo. Na akawa wakafika bibi 6 ama 5? Tukafika 9. Mpaka mkafika bibi 9. 9 wives. Na sasa hawa 9 wote wengine wanakaa kwa mama. Wengine kwetu kwa nyumba. Hivyo. Kwa mama mlikuwa mnakaa wangapi? Tulikuwa tunakaa 5. 5 kwa mama. Sana mwenye amejifungua ama ako na mimba atakaa huko. Atakaa kwa mama. Kwa mama. Yeah. Lakini mwenye bado hajapata mimba huyu anakaa pande ile. Anakaa kwa mzee. Na wengine wanalala chini. Na wengine anaenda nao kazini. Anaweza enda kazini na bibi moja. Awache nyinyi wengine. Raundi hiyo nyingine arudi na ule huyu aende hivyo. Yeah. Maisha yakakuwa vipi kule kwa? Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu, lakini sikuwa na mimi upande wangu. Sikuwa na ufahamu wa kusema naweza toka niende nijisaidie. Lakini one time nilitoka. Wakati nilizaa mtoto wa 3. Nilitoka nikaenda kwetu. Sasa niko na watoto wawili. Mmoja second born amekufa, sasa wa 3. Huyu kijana sasa. Kwenda kwetu nikafika, baba nikakaribishwa vizuri. Kesho yake baba kaniuliza, "Ni nini?" Nikamwambia, "Hapana baba, nimekuja kukusalimia na kukuambia ule mwanaume mwenye ulinipatia kanioa ameshinda akioa wanawake." Alafu anunui chakula. Alafu mimi naishi tu kwa mama na msaada wote ninapata kutoka kwa wazazi wake. Sasa naona hali inakuwa ngumu kwa sababu wakati unakosa chochote lazima uende kwa wazazi. Hao ndio wanakushughulikia. Kaniambia hiyo tu na mimi naona umeona uko tu sawa. Huyu ni babako mzazi. Nikamwambia ndio niko sawa, lakini siyuko sawa. Naumia ndani. Baba ilifika kesho yake, nililala siku 2. Baba akanipea fare, akanisindikisha mpaka Kilgoris, akaniweka gari. Nikarudi huko. Karudi kwa boma tena. Tena mkaendelea kuishi pamoja? Kaendelea kuishi. Sasa hapo akili kaanza kunikujia sasa nyumbani. Sina msaidizi. Na mamangu hawezi ongea, baba atamchapa. Sasa babangu alikuwa mkali sana. Hata wakati nilienda unaona, hata afadhali wale wenye walikufa siwaone. Huyu mwenye amekuwa hai ndio huyu ameolewa, tena ndio huyu anarudi. Mimi siwezi somesha mtoto msichana na siwezi kaa na mtoto msichana kwa boma. Huyu ni babako ambaye anasema hivyo. So nilikaa. Sasa wakati aliambia mama hivyo, unajua mama hakuweza kusema chochote kwa sababu yeye ni kulia tu. Ilibidi umerudi kwa bwanako. Tena mkaendelea kuishi, mlijaliwa na watoto wengine? Tulijaliwa na watoto sasa wana 3. Nikarudi nikapata mimba ya mtoto msichana. Akamaliza 1 year, 6 months. Akashikwa na pneumonia akaaga. Nikarudi tena kwa ujinga. Nasema mimi mpaka leo nasemanga ni ujinga kwa sababu kama ningekuwa mrefu singefikisha watoto wote. Ama kama ingekuwa kama ni dunia ya leo. Ningetoka na ule mmoja ama ningeolewa na nitoroke. So kapata mimba nyingine tena ya watoto mapacha, wasichana 2. Tena ilinisumbua sana, nikaenda hospitali nikazaa watoto, wafanywa operation.
Nikakaa hospitali wiki 2. Hakuna mtu anakuja kuniona. Wiki ya 3, wiki ya 4 babangu ndiye alikuja kunitoa hosi. Na kunitoa hosi express kwa mzee. Nikakaa, lakini watoto tena wakaenda wakagonjeka wakakufa. Watoto wako mapacha. Wakati walikufa tena mimi mjinga tena nikarudi nikapata mimba ya mtoto last born. Sasa nimezika 5. Sasa nikapata ya kijana mdogo tena. Nikazaa mtoto msichana lakini kijana, lakini sikuzalia kwao sasa. Hiyo nilitoroka, nimeanza kuchanuka kidogo. Nikatoroka, nilipewa pesa kwenda sokoni, nikaenda safari hiyo kwa fair. Nikaenda kwetu, baba kani reject. Akasema hapa utakuja kuleta hiyo mzigo hapa. Huko baba, ile kitu ilikuwa inamsumbua. Umechapwa? Umefukuzwa? Rudi. So huyu mtoto nikaenda kwa kazini yangu Kisii Town. Alikuwa anaishi Mambe tayari, anaitwa Grace. Akanisaidia sana. Akanipeleka usiku kwa sababu mimba ilikuwa imefika miezi 9, lakini nilikuwa nimeambiwa ukuje kabla kwa sababu ni operation. Na unaona hiyo ni operation ya 6. Naenda kuoperatiwa. Ilikuwa riski, lakini nashukuru Mungu alinisaidia, akanipeleka Kisii General Hospital. Nikapewa mtoto, akatolewa mapema. Na kanishughulikia wiki moja ya pili, akanirudisha kwangu. Sasa si kwetu. Tena alinirudisha haraka, baba asifanye nini? Asijue. Kama niko within. Na wakati ule uzuri hakuwa na masimu hivyo sana. Nikarudi tena kwangu. Safari kaanza. Huyu mtoto akagonjeka. Alikuwa mzima. Alikuwa mzima. Kagonjeka sana mwaka mzima. Sijui ni nini, hatujui ni nini, lakini hatumpeleke hospitali ya mbali. Ni hizi za health center, private za nyumbani. Siku moja daktari moja akosoita akaniambia, Lesha, huyu mtoto amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu na hatujui nini, kwa sababu alikuwa na faint. Yani akakaa kama mtu wa kifafa. Huyo daktari akaniambia, wakati Tenwek watakuja nitakutumania uitwe. Kwetu ni karibu na hospitali. Daktari akanitumania wakati mobile walikuja wa Tenwek. Nikachukuliwa na mtoto wangu. Nikaenda nikakaa naye mwaka mzima. Wapi? Tenwek. Kwa hospitali. Lakini baada ya hiyo mwaka mtoto alipona. Until to date hajai faint. Lakini alikaa 1 year. Na hiyo 1 year nilipewa discharge kitambo, hakuna mtu ananitoa hosi. Mzee anaambiwa, anasema wenye walimtoa hapa nyumbani wamrudishe. Mimi sikumpeleka huko. Na kasi hivyo mwaka ikaisha. Nikatolewa hospitali. Tenwek sasa wakapanga. Wakanitoa hospitali, wakanipeleka mpaka nyumbani. Zimali walinitoa. Wakakurudisha. Wakanirudisha. Hakuna chochote ambacho kililipo hospitalini? Hakuna. Kwa hivyo nataka kunieleza watoto wako wote ambao ulijifungua, hakuna wakati ambapo mzee wako aliwajibika akakuja akalipa? Sijaimuona kwa maternity hata siku moja. Na wakati watoto wanaaga anasema nini? Hata hakuna siku alikuja kuzika mmoja. Watoto wangu wote wamezikwa hosi. Wote? Si nyumbani hata? Na pengine madaktari walikueleza mbona ulikuwa unapata hizi shida? Ama ni kwa vile ulikuwa mdogo? Wako ananieleza, hawako nieleza. Lakini baada ya kuzaa huyu last born, ilikuwa kwa mgonjwa sana. Sana. Wewe ni mgonjwa ovyo ovyo. Na unajua maisha ya nyumbani ni ngumu, mnaenda mtoni na punda, mnaenda kuleta kuni na punda, mtoto kwa mgongo. So nilishindwa kufanya hizo majukumu kwa sababu mwili wangu haikuwa vizuri. Mungu alinibariki kwa sababu amenipea kipawa ya kuongea. Nikaenda nikaongea na daktari, nikamwambia daktari, mimi niko na shida. Of late tangu nitoke hospitali, ni wakati sasa nimetoka Tenwek. Tenwek. Tangu nitoke hospitali niko mgonjwa sana. Hii ni miezi 3 na sijakuwa vizuri. Sijui ni nini. Akakaa chini akani consult sana. Akaniuliza, unaweza kubali kupima virusi? Nikamuuliza virusi ni nini? Kaambia kuna ugonjwa yenye imekuja inaitwa HIV. Ukipimwa kama unapata, tukipata ni hiyo ndio tutajua ni nini. Nikamuuliza iko na dawa? Akaniambia ndio. Iko na dawa, lakini unajua hiyo dawa unameza maisha yako yote. Nilifurahi mimi.
Nilikuwa very simple, nilifurahi, si dawa imepatikana. Kwa hivyo nikipimwa ipatikane, dawa itapatikana. Hiyo tu ndio swali yangu. Kaniambia ndio itapatikana. Tukaelewana, daktari akaniambia sasa ni mimi peke yangu. Hiyo nafanya mimi, siambii mtu. Hata mama sikumwambia. Daktari akaniambia siku fulani ukuje, ndio kliniki inakuja ya watu wa HIV, ukuje upimwe. Nikaenda nikapimwa, nikapatikana niko na HIV. Hata sikuona kama ni big deal, ni kama nimeambiwa niko na malaria. Kwa sababu kama nimepatikana malaria nikipewa dawa si nikunywa nitapona. Utapona. Akaniuliza unaweza anza dawa? CD4 walichukua damu wakapeleka Kilgoris, wakati waleta majibu CD4 ilikuwa 49. Mimi nikafurahi. Sijui CD4 ni nini, lakini nikafurahi kwa sababu ugonjwa umepatikana. Na utapata dawa. Yeah. Nikaanza dawa. Lakini akaniambia inatakikana ulete mzee wako akuje pia apimwe. Nitamtoa wapi? Kaniambia utamtoa nyumbani. Sitamwambia. Kaniambia lazima sasa ujue. Tafuta tu njia yenye atajua. Wakati ule wanaume wa Masai, naona siku hizi at least, wakati ule wanaume wa Masai ukitaka kupeleka message kwa bwana yako umwambie direct. Lazima upitie kwa somebody, kama ni mama yake, mama ambie baba, baba ambie rika yake, izunguke hivyo ndio imfikie. Yeah. Sasa kulingana na hiyo desturi yao zamani. So nikamwambia mama alilia. Na analia ajui ni ugonjwa gani. Akaniuliza unameza dawa maisha yako yote? Nikamwambia sawa. Wacha mimi nitaongea na baba yako leo, baba yako saa hii baba yako ni mlevi. Wacha kesho ifike tutamwambia. Kesho yake akamwambia. Baba yako react. Hata hakuniuliza kitu. Kaenda akaongea na rika ya mzee wangu. Message ikamfikia. Ndiye akanirudia kunigombanisha sasa. Lakini mimi hata kunigombanisha yake mimi sikuona big deal kwa sababu ameambiwa. Ashajua. Hajajua. So ile hofu yangu ilikuwa kwa sababu daktari alikuwa ameniambia ugonjwa ya HIV inaletwa na kwenda nje ya ndoa. Sasa mimi uchungu ile nilikuwa nayo, hiyo ugonjwa kwenda nje ya ndoa, haki tangu niolewe sijawahi enda nje ya ndoa. Nimetoa wapi? Bwanangu ndiye kasirika sana, akaniambia akaniambia na ujue hao watoto wako wote hata vile ulikuwa unazaa wakikufa inaweza kuwa ni hiyo ukimwi ile wao. Mimi tangu nikuoe, yani miaka 6 nyuma nilikuwa na ukimwi, nilikuwa na meza dawa. Hata hao watoto wako wapeleke waende wapimwe. Hala? Hai, sasa nikamuuliza. Kwa hivyo hata ule bibi yako second born bila alienda akakufa. Alikuwa na HIV. Mtu akikataa kupimwa na meza dawa si shauri yake. Huyo ni yeye anakuambia hivyo. Kwa hivyo kumaanisha alikuambukiza akijua. Alijua. Nikamuuliza na unamezanga dawa? Ziko wapi? Ulikuwa unataka nikuwekee hapo? Kwa sababu alikuwa mtu wa high temper. Kiongea ujibu mara 2 amekuangukia. Kukuchapa. Lakini sasa mimi Mungu alinipea neema, sijaichapwa ile maisha nimekaa kwa ndoa. Kwa sababu nachunga laini zangu. Nikijua hapa nikiuliza ikitaumana, afadhali niumie lakini nisikuulize. Ukatoka hapo ikakuwa vipi? Sasa hapo ndio maisha ilikuwa ngumu wakati nimeanza dawa. Nikazidi kumchukia zaidi. Yenye ingekuwa ni nyakati hizi ningemwekea sumu akufe. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu nilitoka tu in peace. Nikapewa fare, nikaenda. Na nani? Baba aliuza ng'ombe. Nikapewa pesa ya chakula. Hiyo pesa ndio nilifanya fare. Na si kwenda kama hawajui. Si amenifukuza kwa sababu ya mtoto. Unajua baada ya kutoka tena mtoto akakuja akaparalyze. Akakuwa cerebral palsy. Huyu mtoto atembei, haongei na alikuwa anaongea. Asikii, haoni. Macho yake ilikuwa white, black ilikuwa imeenda. Sasa nitafanyaje? Akasema acha niende. Kulikuwa na mtoto wa brother wa sister yake. Sister yake aliolewa akaniachia mtoto nyumbani wa miaka 7. Sasa kwa ile hali ya kutoka niliambiwa unaenda mpaka na huyo mtoto. Siwendi uliachiwa. Wewe utaenda naye? Nilienda na mtoto. Mpaka leo niko naye.
Na naona amekuwa kijana mkubwa. Sana. Na pengine uliweza labda kuwaambia wale bibi wake wengine, ukawaeleza nimekuwa hospitalini nikapata kuko hivi na hivi? Aha. Niliwaambia, lakini kwa hao wanawake wote mimi ndio nilikuwa Mkisii. So kwao wengi wao walichukulia ukabila. Sasa tumeingia kwa madoadoa. Wengi wao walichukulia vile mimi ni Mkisii, mimi ndio nilikuja na ugonjwa. Sawa. So wakati nimekuja na ugonjwa nimeambukiza bwana kijana yao. Kijana ameambukiza bibi zake. Lakini mimi hata hiyo inanijalisha kwa sababu nilikuwa najua sijaienda nje ya ndoa. So pale nyumbani ningekaa, lakini stigma ikakuwa juu zaidi. Na wakati ule ukisikia mtu akona ukimwi unahepa. Kweli ni right yao ilikuwa hivyo, lakini walikuwa excess. Sasa hata ukienda kwa jirani kuomba majani, mkienda kuni as a group kama zamani, hakuna mtu anaenda nawe. Wanajificha, wanapelekana, wanakuacha. Wakienda mtoni wanajificha, wanapelekana, wanakuacha. Watoto sasa mahali wanacheza, umeona kila mtu ameanza kukaa makini sana na mtoto wake, ndio wasicheze na mtoto wangu. Hai. Mimi nikaona hii maisha imekuwa mzito. Nikaongea na mama mwingine, rafiki yangu alikuwa ako na duka anaitwa Helen. Akaniambia, unaweza taka kazi ya kuajiriwa umaid? Nikamwambia naweza taka. Bora with condition. Kama ataniajiri na nibebe na watoto wangu wote, nitaenda hata asiponilipa chochote. Wakati huo wacha niseme watu walikuwa na upendo wakati huo, kwa sababu ni juzi tu 90s mwisho. Nilichukuliwa na huyo mama akanileta Naivasha. Nikakuja nikaajiriwa umaid. Ukiwa na watoto wako? Wanne. Watoto wako wanne? Wale watatu na ule wa huyu mwenye ambaye ni alikuwa na cerebral palsy. Nakuja na watoto wanne, nikaajiriwa shilingi 100 kwa mwezi. Lakini 100 mimi ilikuwa sawa kwangu. Kwa sababu tulikuwa tunakula hapo watu 5 pamoja na mimi. Tunalala, tunaoga, nini nyingine. Alafu niko na peace of mind. Unaona? Hakuna ile stigma, hakuna mtu ananiona vibaya. Huyu mama akanipokea vizuri, tunakula meza moja hivyo. Na unajua pande ile nilikuwa nimetengwa mpaka kwa nyumba. Vitu zangu zinaangaliliwa sana. Hapa kwangu sasa hakuna mtu anakuja kunitembelea. Ikakuwa ni. Lakini pande ile the other side mimi nilifaidika. Nilikaa miaka 5 kwa huyo mama. Na akanifunza vile nitameza dawa vizuri. Huyu mtoto akamregister Naivasha district. Wakati huo hakukuwa na break kama leo. Wale watu wa mazoezi walikuwa wanatoka EPDK Nairobi. Na gari every Tuesday na Friday. Huyo mama alinisaidia sana, akaniandikisha huko. Akawa ananipea ruhusa ninapeleka mtoto mara 2 kwa wiki. Akikuja kupigwa transfer, nilikuwa nimepeleka mtoto miaka 4 na miezi 6. Na niliandikiwa kupeleka huyu mtoto, nikampeleka mpaka akamaliza 12 years. Akatembea, akaona, akasikia. Nikashukuru Mungu. Yeah. Na babako wakati huo wote alijua uko wapi? Hakujua, hata sikumwambia. Haukumwambia huyu yuko kule? Hata hakufuatilia hata kujua? Sikumwambia, lakini mamangu alijua. Mamangu alikuwa ananitia nguvu kila wakati. Mamangu ameng'ang'ana na mimi hata kama hajanipea chochote, hata kama hajanipea masomo. Alikuwa anakusikiza. Baada ya hapo ulianza kupata lini pengine shida ya jicho? 2010 jicho yangu ikakuwa na shida. Ikakuwa na growth ndani. Ukiniangalia hivi unaona ni kama kanyama karedi kamerushwa ndani kadogo. Sikuwa naona kama ni kitu. Mimi naenda soko, ninauza, ninafanya mambo zangu. Hata Mungu alikuwa amenibariki wakati mmoja Naivasha nikanunua ploti 2 hapo Kayolea Naivasha hapo juu. Sasa jicho imegonjeka na sijui ni nini, mpaka nikaanza kuvaa cape. Hata sasa mara mingi wanavaa cape ya kuzuia jua. So nikaenda hospitali Naivasha, nikaenda hospitali, nikaenda Lions, nikaenda Kikuyu. Siku moja nikaenda Tenwek. Kwa sababu ninajua Tenwek walinisaidia. Kitu cha pili wanatibu. Nikasema acha niende huko. Nikaenda wakaniangalia, wakasema hiyo jicho utadimitiwa immediately siku hiyo. Nikatolewa ile nyama. Wakatupa. Jicho ikarudi sawa. Nilimaliza by this wiki moja. Nikaenda nyumbani Naivasha. Ikakaa miezi 3 ile jicho ikarudi tena.
ile growth. Nikaenda tena Tenwek, nikatolewa, ikatupwa, nikarudi. Nikakaa miezi 6, ile jicho ikarudi tena. Ai, sasa sirudi Tenwek. Na unaona waniambii kuna shida. Nikaenda Kikuyu. Nikatolewa ile nyama, wakatupa, nikarudi nyumbani. Nikakuwa sawa. Miezi 3, hiyo ni mara 3 imetolewa kwa mwaka mmoja. Miezi 3 sasa hiyo nyama ilirudi ni full force. Ikakuwa kubwa mpaka hapa ndani nikikaa hivi, hii jicho ya chini na juu ikijifunga inajifunga katikati ya nyama. Nyama ndiko katikati. Sasa yoni inaniuma. Nikaenda daktari mmoja akaniambia, Kikuyu, hii jicho inatakikana ifanyiwe, itolewe hiyo nyama sasa iende kupimwa. Nikamuuliza iende kupimwa nini? Inapimwa tu, hiyo ni growth ya kawaida, inapimwa na ipone. Kaambia ni sawa. Nikakuja sasa, nimeanza kutafuta ushauri kwa mama, nimerefuka sasa. Kuna mama moja rafiki yangu wako Naivasha, anaitwa Sister Gashiru. Anafanya na Naivasha district. Akaniambia ni vizuri uende Kenyatta. Vile nilikuwa ananiambia ninasikia. Kaenda Kenyatta, nikapimwa, nikaambiwa, nikapewa appointment. Ya appointment ilikuwa inamaliza miezi 6. Ndio nirudi. Nikarudi nyumbani, niongoje appointment. Ilikaa miezi 2, ya 3, ya 4. Ai, hapana. Imekuwa too much. Nikaenda Kenyatta. Mimi sasa nikajipeleka bila appointment. Kufika wakaniambia daktari ameenda Sabati ya Eye Hospital. Sijui. Nikawauliza sasa nitafanya nini? Ati either muongoje mpaka tarehe zako zifike ama kama uko na uwezo umfuate. Sawa. Uulize maswali mengi. Wewe ndio unaumia. Kaambia mniandikie barua. Kaniandikia barua. Sikulala. Nikarudi saa hiyo hiyo. Nikaulizia basi. Nikaenda. Nikashuka Sabati ya saa 11 asubuhi. Nikaenda hospitali. Nimepewa tu direction. Nikaenda hospitali, nikapimwa, nikaekwa ward immediately. Nikatolewa hiyo nyama yote. Nikaambiwa the following day, and after 2 weeks urudi chukue majibu. Wakati walinitoa, waliniambia niko na 75,000 ikienda kupimwa. Na inaenda kupimwa mpisha. So, si nikaenda after 2 weeks. Kufika, nikaambiwa jicho iko na kansa. Nikachoka. Nikauliza daktari sasa the following day. Niliuliza daktari what next? Nini inafuata hii sasa hii kansa? Akaniambia hiyo jicho inafaa itolewe. Na tumepima, hata hizo mabarua niko nazo hapa. Tumepima, tumeona iko stage 1.1. Kwa hivyo ukitolewa unaweza pona. Kamwambia ni sawa, nimesikia daktari. Kaenda nyumbani. Akakuja nikakaa mwaka mzima. Sikurudi hospitali mimi. Wapi? Niende kutolewa macho? Huku nje sasa kwa marafiki zangu wanasema wewe kansa. Hiyo ni kifo. Usiguzwe, hata ukiguzwa kidogo hivi na kisu umeisha. Sasa unaona hiyo ikaniingia sana. Ya mwaka mzima. Kukaa. Hiyo jicho ilinitesa sana. Hiyo mwaka iliyofuata. Si nimekaa mwaka mzima. Siku ile nilisikia sasa nimewezeka kabisa. Si kifo ni kifo. Nikaamua sasa wacha niende nikidungwa shindano ya dieta kwenda kutolewa jicho nikufe. Na by the way, nikienda sikuambia mamangu naenda kutolewa jicho. Hata watoto wangu sikuambia. Vile nilifika the same day, niliadmitiwa na nikapelekwa dieta. By saa 6 siko na jicho. Maisha mapya yakaanza. Sasa. Kwanza maisha mapya yakaanza ya uchungu sana kwa sababu nitatembea aje mbele za watu bila jicho. Nilimaliza hospitali siku 4 nikapewa discharge. Siku ya 5, siku ya 6 nikaenda nyumbani. Na mara ya kwanza labda pengine ambapo unaenda kazi, hauna jicho, ilikuwa vipi kwako? Ilikuwa ngumu. Sasa marafiki unajua hawataki kutembea na mtu mwenye ako na macho moja.
Walikuwa nakutenga? Alafu ikawa ulinunua mananasi wapi? Nilienda nikanunua kwa mama mwingine. Hapana, ungeenda kwa ule mama macho moja, ule chongo moja. Unaona? Nikakuja nikajiita kama mkutano. Nikajiambia sasa nikitaka vizuri. Kwa sababu ninataka kufanya kazi, nataka kujitibu na nataka kulea watoto. Na mimi nasikia hii maneno ya chongo moja inaniumiza roho sana. Nikaomba Mungu sana. Nikakuwa na courage. Sasa nikienda soko kabla uniambie mimi ndio natangulia. Karibu sana Kevin. Mananasi nauza 20, 30, 40 na 50. At least ukipromote chongo moja atapata pesa ya kwenda hospitali. Unaona? Hivyo. Sasa ikawa hata mtu akinichezea wewe ni chongo moja naitika hata leo hii. Na marafiki wangu hata watu wa soko wote Naivasha walijua. Wacha na huyo chongo moja. Mandizi ya chongo moja imekuja. Mananasi ya chongo moja imekuja. Ikakuwa ni jina. Na nikamwambia mimi nimebadilisha jina. Nilikuwa naitwa Mama Judy. Sasa mimi ni chongo moja. Ukipea mama wenzako wale wa mbali sasa wanakuja kununua vitu wholesale, jina niandike namwambia andika chongo moja ndio utakumbuka haraka. Si mimi sitaandika. Nimekwambia mimi ndio nimekwambia andika chongo moja ndio utakumbuka haraka. Kwa sababu ukiandika Mama Judy unaweza kuwa na Mama Judy mwingine. Maisha ikaendelea. Na hiyo nilijikupa live after 1 year. After 1 year. Yeah. Na mumeo wakati huu pengine ulikuwa unajua yuko wapi? Alikuwa kwao tu. Alikuwa kwao. Alikuwa kazini kwao. Hakuna siku alikuja kuniona. Hata siku moja. Lakini wakati nitolewa jicho alipata ripoti. Wakati alipata ripoti akasema huyu alienda kupiga umalaya. Katolewa jicho na wanaume. Mimi hata hiyo iko nistua. Yaani ile kitu tu mmoja ilinifurahisha Kevin kwa maisha yangu. Nilitoka kwa maisha ya huyo mwanaume. Bwanako yuko hai sasa hivi? Hapana. Alikufa 2014. Ni labda ugonjwa huu ndio ulimuua ama? Niliambiwa aligonjeka. Kansa ya tumbo. Utuondolee mabaya yote usiku mzima hadi asubuhi, tutashukuru jina lako. Bariki watoto wangu popote pale walipo, uwalinde. Bariki hata Judy na watoto wake, umlinde. Katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Namuonea huruma, nashindwa kumfonya, nashindwa kutoa ugonjwa, nashindwa kufanya nini. Nikulia tu. Nikasema Mungu, utasukwa na njia gani siku moja tu nione hii mtoto wangu haya anafaulu, anakaa vyema na watoto. Watoto wako shule wanataka. Niko hapa, mwingine ndio huyu tunakaa naye. Sasa inakuwa shida kuu, lakini nashindwa kuambia. Nikiambia huyu na huyu na huyu hakuna kitu atatusaidia. Analia natamani usaidizi kutoka kwa Mungu. Nitafaitika aje? Ni siku gani hiyo? Nitafanya nini? Nitajua lini? Analia mambo mingi. Na akilia nikisikia sana naondoka na mimi naanza yangu. Hiyo machozi tunalia, lakini sijui kama Mungu asikia, sijui kama ni Mungu ndiye anakaa karibu nasi. Binadamu hata ukilia nasema hiyo tu. Maisha yamekuwa vipi kwako mama? Umepitia mengi sana. Ni magumu lakini Mungu amenisaidia. Labda pengine kulisha watoto wako. Unafanya vipi sasa? Hali imekuwa ngumu kwa sababu hii jicho yangu baada ya kutolewa ilianza chemotherapy. Hiyo chemo nimeenda safari ndefu Kenyatta, sina pesa. Najua sasa nilibidi nikauza ile shamba ya Naivasha. Nikalipa bili ya Sabatia 208 pamoja na ile ya kupima ile nyama yenye ilipatikana ni kansa. Ilikuwa 75,000. Hiyo surgery yote ikakuwa 280. Sasa pesa hakuna na ndio nimeanza safari ya kansa. At the same time unajua sasa hiyo sina makao. Nimemaliza kila kitu. Mimi na Emmanuel kwa sababu mara mingi siwachanangi naye sana. Mimi ndio namuelewa vizuri. Nikapewa accommodation na Sister Gashero. Isaya mimi na Emmanuel nikapewa accommodation kwa Sister Gashero. Isaya na Isaya mwingine akapewa accommodation kwa huyo mama Oria anaitwa Alima.
Judy akaenda kwa mama mwingine, alikuwa madamu wa Judy primary, na Judy alifanya vizuri sana na Isaya alifanya vizuri, akampea Judy accommodation. Sasa ikifika Saturday saa 8 tunaenda kukutana kwa kiwanja Milimani Primary School. Milimani Nairobi. Naivasha. Unapatana na watoto wako? Ndio tutamit kama familia. Wanione vile naendelea. Unajua niko kwa wenyewe. Wako kwa wenyewe. Tutakutana hadi. Unaenda kwa kiwanja ndio upatane na watoto wako. Nikitoka hapo ninarudi kwa Gashero, alinisaidia. Alinisaidia nikafika mahali nimefika. Hata kama alinisaidia mahali kidogo ama pakubwa, alinisaidia. Nikawa na hiyo Kenyatta. Nikarudi nikaambia huyu matron round 2. Amenifukuza nimerudi. Round 2 nikaenda nikasema leo sitarudi kwa mawazo yangu. Akaniambia ile shawa hakuna vile nitakusaidia. Mtu akigonjeka analipanga pesa. Nikamwambia naelewa. Lakini sina. Nikakaa hapo nje kwa varanda mpaka jioni saa 11. Ananipita pita tu. Ana kazi yangu. Lesha uende nyumbani. Nikamwambia acha nikwambie daktari nini matron kitu moja. Ukiona nimekuja nimeshinda hapa the whole day na last time nilikuja unifukuza. Leo siendi. Because kwenye naenda sina. Buku unajua si kwangu. Si ni kweli? Na niko mgonjwa. Hata kama ni mtu amekupea accommodation si amechoka. Na wewe ni mgonjwa. Sasa nikaamua kwa roho yangu afadhali nikufie Kenyatta. Lakini sijiui. Sitajiua lakini afadhali nikufie huko. Matron alienda nyumbani akaniacha hapo saa 11 jioni. Kesho arudi akanikuta hapo. Nilala kwa baranda. Akakuja akanikuta. Kwani uko enda nyumbani? Nikamwambia siendi. Kitu mzuri najua ninaenda kukufa. Hiyo kifo acha nikute hapa. Huko ninaenda sipaoni. Ninataka nikufia hapa kwa sababu umekataa kunisaidia tu kitu kimoja. Kuinamisha tu kalamu. Kuweka signature useme nimekubali aende ward. Kwa sababu wakati wewe NHIF ilikuwa inasimamia kitanda peke yake. Matibabu mengine yote kwanza unalipa huko outpatient uingie. Sina. Nitafanya aje? Mpaka hii ya 550 ya registration sina. Lakini fare nilikuwa nayo. Gashero alikuwa na sacrifice ananipea fare. Sasa ikakuwa ngumu. Matron day 2 tena kanipata. Hapo sijai yoga, sijabadilisha nguo. Sijakula. Day 3 aliniandikia nikapeleka kwa ward. Nikaanza chemo. Radio. Radio inaenda for 30 days. Kwa hii safari ya 30 days niko na 25 kg. Nime lose weight kabisa. Sababu nilitoka kwa radiotherapy, chemotherapy, nimerudi kwa radio. Niko chini. Nilikuwa nikianza matibabu nilikuwa 78, nika lose weight mpaka 25. Makucha imetoka yote. Nywele imetoka yote. Niko tu. Lakini mimi nikasema kitu ya mwisho nitafanya kwa maisha yangu, siwezi kusema nijinyonge ama nikunywe sumu ama ni hapana. Mimi nataka tu nipone, nione watoto wangu. Aliniweka ward, nilipeleka ward, nikafanyiwa radio 20 days. Hizi siku 10 nikaanza kupanga bila sitaenda nyumbani. Naenda hapo. Watoto wapambane na hali yao. Kitu nzuri yenye nilikuwa najua yenye ilikuwa inanipea amani, mahali wako hata wenyewe wakichoka watawafukuza nje. Ni kweli watanyimwa chakula lakini hawakunyimwa, na watanyimwa kila kitu lakini hawatafukuzwa nje. Na kama watafukuzwa ni sawa, lakini nipone. Nikakaa hospitali mwezi mzima, radio imeisha. Mwezi wa pili nakuja kupewa discharge. Nikajifanya mgonjwa mimi. Kwa nini najifanya mgonjwa? Kuna surgery inaniongojea hapo mbele ya grafting. Nitolewe nyama, iwekwe jicho. Nikienda nani atakuja kuniruhusu niingie hapo? Siendi kwa roho yangu. Lakini siwaambii. Ukikuja kunipea discharge, siku hiyo ninajua ukiongea kizungu ninasikia unasema tomorrow tunakupea discharge aende, ninanyamaza. Wakikuja kuniambia sasa Lesha, naona unaendelea vizuri, tunataka kukupea discharge. Wakiangalia mwenye anapea discharge hata aongee. Wananishikashika. Kwani unasikia vibaya? Siongei. Nimegojeka kabisa. Wana renew file yangu. Narudi kwa madawa. Ile madawa wananipatia sina hiyo ugonjwa, kwa hivyo simezi.
ninatupa. Miezi 2 kaisha. Hospitali. Sasa ni miezi 3. Miezi 3. Ile miezi 2 ilisha niende kufanyiwa grafting. Picha yangu ilikuwa nijifanye mgonjwa miezi 2 ndio nifanye nini? Niende nipige grafting. Kafanyiwa grafting. Nikamaliza 6 months. 3. Nikapewa discharge nikakuja nyumbani. Nikapewa discharge. Pesa imefika 1.8. Sasa lesha umepewa discharge, unaenda nyumbani. Kaambia nakubali na nimeshukuru kwa sababu nimepona, lakini sina pesa. Anizo nasema aje, sina pesa. Enda huko kwa ofisi uende uambie huko. Ninaenda huko. Wananipigia hesabu vizuri. Na wasikiza vizuri. Kumaliza, mimi sina pesa. Na sasa tutafanya aje? Sijui. Kenya ninajua tu daktari, mimi nimepona. Na kama unaona nitawasumbua sana, mnipe kazi nifanye. Sasa unaona unaanza kuambia nurses anapeleka ujumbe. Ikifika madaktari wanakuja. Au wa hospitali wanaitwa nini wenye wanakuja kutembelea wagonjwa wenye wameshindwa kulipa. Kuna jina hapo la kizungu sijui ni gani, wanakuja kukuojioji. Msimamo na ukweli sina. Nitafanya aje? Lakini kitu kikubwa mimi nimepona. Katoka hospitali, kakuja nyumbani. Nyumbani mali nimekuja sina ile wala nyuma. Watu wa kanisa wakanichangia. Kakomboa nyumba ya shilingi 2,000. Kaanza maisha kukaa, ikakuwa ngumu, sitaweza. Sasa unajua niko weak sana. Na ukiwa na kanza vile uko weak unafaa kukula vizuri, kupumzika. Watoto wangu ndio hawa. Mama unaendeleaje? Naendelea vizuri. Na leo umelalaje? Wanapiga raundi. Mama tutapika nini jioni? Ile kitu mimi naamini Mungu ni mmoja. Mwanamke mwenye mwanamke mgonjwa ni yule amekufa kwa mochari. Lakini hata ukiwa kwa ward uko sawa. Kwa sababu ukiwa kwa ward kama uko na simu utapigia Kev, mwambie tu watoto wangu wakina njaa wape 200, nikikuja nitakulipa. Na ujui utakuja lini, si ndio? Si Kev amewapea. Siku hiyo si imesonga. Leo si kesho. Nimeishi. Maishi hivyo. Na watoto wako sasa hivi wako wapi? Saya na Judy. Judy alisoma kamaliza. Akapata Mkikuyu akamuoa. Ako kwake. Ako kwake. Ako na watoto wawili. Na ukijana? Isaya wangu ako Daystar University. Aliitwa huko kutoka Maranda High School. Alipita vizuri ya first Matiang'i. Alipata B+. Akachukuliwa akaitwa Daystar University. Imekuwa safari ndefu pia. Mimi hakuna maofisi sijui kwa hiyo maofisi. Naendanga tu hivi napanga safari natoka naenda. Mimi naambianga Mungu kama wewe ulikuwa na maisha yangu at least siku moja ni siku moja niweze watoto wangu waweze kumaliza shule. Ndio wasikuje kuteseka kama mimi. As long as niko hai sitanyamaza. Nikaenda Daystar University, nikaongea na finance manager, assistant. Nikaongea naye, akaniambia iwezekani. Nikamsumbua sana. Nilikuwa naishi kwa mama mwingine rafiki yangu ni breast cancer. Pia anaitwa Priska Geduka. Ninatoka hapo ninaenda kwa Charles, nikaenda 3 days. Akanituma kwa finance manager mkubwa wa Daystar. Ni mumama. Namshukuru sana. Nikaongea na yeye, nikamwambia mwalimu, by the way nikienda Daystar kushughulikia mtoto wangu, nilifukuzwa Daystar gate. Walikuwa wanaona kama akili yangu si mzuri. So vile nimedress, unajua ukiwa na stress una amani. Wewe umefocus kwa kitu moja. Kwa hivyo hata nikivaa hivi uniambie tuende Mombasa tutaenda tu. Unaona? Una hiyo time ya unajitengeneza nini uko nayo? Unajitengeneza ufurahishe nani? Huyo madam gate nikafukuzwa. Walikuwa wanaona kama mimi ni wazimu. But niliwaambia wananiuza unaenda, nikamwambia ninaingia hapa Daystar. Unajua hapo kwa wapi? Niko Daystar. Naenda department gani? Nikamwambia naenda finance manager. Wakanifungia. Kaacha kitambulisho. Wakaona akili yangu iko tu sawa. Mavazi ndio imewachanganya. Nikaenda Daystar University, nikaongea na huyo Charles siku ya kwanza, ya pili,
Ya tatu Charles akaniruhusu, nikaona finance manager, nikaongea naye, akaniambia unajua orientation in next week, so nakukubalia mtoto aingie for one condition, huko nje uende ushughulike, kwa sababu niko na hizo documents zote, niko nazo za hospitali za nini za disability niko nazo. Nikampea, akanikubalia, namshukuru sana Mrs. Motwa. Kijana akaingia tu, nikarudi. Sasa kijana amekubaliwa kwenda shule bila hata shilingi, lakini niende nifanye nini? Shughulika. Pande huu mwingine wenye wamebaki nyumbani wananingojea niwape nini? Chakula. Pande huu mwingine mamangu ananingojea nimpe nini? Chakula. Na mamangu by the way ni ako na shida ya asthma. Haya, the other side niko na jicho. Inafaa kufanya nini? Kila siku. Kutengenezwa. Sina pesa hata ya kwenda visiting ya Kenyatta. Na mimi ndio huyu. Nikasikia hiyo mishale imekuwa mingi. Lakini nikiangalia pande sioni mtu. Sioni mtu. Naona tu Mungu. Mbele ni mbele. Sasa yako shule. Then ni 180. Isaya mwingine, huyo wa my sister ina anaitwa pia Isaya. Angejoin last year. Pesa zikakosa, corona ikaingia. This year niliamka nikaenda mpaka ofisi ya finance. Kaongea na hawa. Wakaniambia leta mtoto. Aliingia bila hata shilingi 5 na sijui vile atasoma. Hata mahali anaishi saa hizi sitakwambia. Wanaishi vijana 4 nyumba moja. Na hiyo kukaa na group si mzuri, lakini nifanye nini? Angangane na hali yake. Na mimi huko nje ningangane, ninajaza mabasari. Hata hapa niko na form za basari zenye ninajaza Narok, Nakuru, Maimayo, nazunguka kwa maofisi, akipata na shukuru, akikosa na shukuru. Niko tu. Mbele ni mbele. Na kijana wako ambaye ana cerebral palsy anasoma Gilgil Special School. Pia shida ni hiyo ya pesa. Hako tu. Nilimwendea juzi. Hata sijui hiyo deni wacha tu hapo. Mimi nawaambianga tu bora atoke hapa. Azikae karibu na mimi kama watoto wengine wako shule. Akae tu huko. Mungu atashughulika huko akiwa huko. Lakini asishughulika akiwa kwangu. Lakini mam, kweli umepitia mengi sana. Mimi mwenyewe hata natatizika kusikiza. Nini ambacho kimekuwa kikupa moyo kuendelea kila wakati? Ni watoto wangu. Na mama yangu. Kila siku. Na sasa hivi katika hii nyumba unaishi nao pia? Mama analala hapa na Emmanuel. Mimi nalala hapo juu. Hapa kwa kiti. Vijana wakija wanatandikanga hapa, lakini ni hapa wamelala tu mara moja tangu wakuje, wamekuja mara 2. Ninawaombea kwa huyu mama jirani yangu, yeye ndiye anafanya kazi kwa hii store, kwa hii gas. Wanalala hapo siku 2-3 wanarudi. Na wewe ndio unafanya kazi zote, kuwalisha kila kitu. Na wakati ambapo unakosa ile kwa wanaelewa. Unaelewa. Hata hapa kukuja ni Mungu alinifikisha. Corona tulikuwa na shida mingi sana na njaa. Kuna mama anaitwa Karo Nganga, pia ni breast cancer. Yeye alinisaidia pesa. Kwa mawazo yangu nikaona siwezi kama Nakuru, siwezi kama Narok, na nilikuwa Nakuru akinipea hizo pesa. Nikaona afadhali kuna mama mwingine rafiki yangu hapa pia ni breast cancer. Akaniambia afadhali ukuje Maimayo. Kitu cha kwanza Maimayo ni affordable kwa chakula. Kitu cha pili nyumba ni cheap. So tuliangalia. Usiende kuishi nyumba wenyewe uanze kusumbuliwa. Na ile pesa nilitumiwa kwangu ni nyingi. Nilitumia shilingi 6,000. Kwangu ni mingi, ndio imenisustain mpaka leo. Yeah. Ninatumana ndizi 10 Kisii. Ndizi 6,000. Ninatumana ndizi 10 Kisii. Ya 5,000, 1,000 ni transport. Ndizi 10 zikifika Maimayo, gari yote ndio inapewa, lakini napewa namba ya simu kwa sababu siwezi enda. Ninateremka huko saa 7 ya usiku. Hapa. Ndio sababu nitafuta nyumba karibu na barabara. Saa 7, saa 8. Hata leo saa 8 ya usiku ninaenda kupokea mandizi. Leo nimekuwa sokoni asubuhi, ndio sababu nikupigia jana. Ninatoka hapa saa 10:30, ninateremka ninafika 5. Ninafungua ndizi zangu kwa sababu mahali nauzia sina kiwanja. Hata kama ningekuwa na time ningewapeleka mahali nauzia, ndio nimefunika hema yangu. Hapo parking ya malori. Tutaenda huko. Parking ya malori. Ninauza ndizi zangu hapo. Ikifika saa 3 siruhusiwi na kanjo kukaa hapo. So ninatoka. So watu asubuhi ndio wananunua vitu.
ndizi hizo 10 zikiisha, nikipata shilingi 1000 ninafanya matumizi ya nyumba, shilingi 5000 inarudi wapi? Kisi. 1000 inaenda kwa transport. Kijana wa kushukisha zao sitaweza kushika vitu mzito. Hivyo ndo mkoki. So unaona hii ya chakula ya tumbo nitapata. Lakini na ya shule. Na nimeomba Kevin mpaka nimechoka. Mimi sipigiani mtu yote simu. Hapana, hata marafiki zangu labda mtu anipigie. Yeah. Na hii nyumba unalipa pesa ngapi? Shilingi 2000. 2000. Na nilitoka ile kwa sababu ni ya 25 sitaweza. Nilikosa hata ya chini ya 2000. Hii nyumba ni baridi sana, hata ukiangalia ina ceiling. Mwenyewe alisema kiweka ceiling itakuwa 3000. Nikamwambia acha nikae hivyo na 2000. Kwa nini? Hiyo 3000 itatoka wapi? Mama ako hapo. Na unajua mama sasa amezeeka, si unamwona vile yako. Ni mzee, hawezi kujisaidia. Na pia anahitaji akule vizuri. Alale. Hii nyumba ni baridi sana, lakini tunajikubali hali. Hiyo ndio familia yangu. Sina mahali nasema ni nyumbani. Yeah. Mazito kwangu mama. Ni mazito sana. Na pengine yule ambaye anakusikiza sasa hivi. Ungependa wakusaidie vipi? Mimi niko na shida zaidi ya 1000. Lakini nikiweza kupata pesa ya jicho. Nitengenezwe jicho. Ndio iwe uchungu iniondolee kwa sababu sikai kwa jua sana. Hata ni vile nimekaa hivi kichwa inaniuma kwa sababu ya mwangaza. 2 shule. 3 nikuwe na kwangu, nikuwe na boma yangu, yani naita hapa ni kwangu, yani hapa ni kwangu. By the way ningekuwa na boma yangu, singekuwa na ningekuwa nahangaika. Lakini kuna mshale moja ya roho ingekuwa imeondoka. Kwa sababu hiyo mishale ni mingi. Hiyo ingekuwa imeniondokea. Saa hii miaka yangu imeenda. Na sijui sasa nitawekwa wapi? Nitawawacha wapi? Huyu nitamwacha wapi na watoto yake, na yeye ni mgonjwa. Nashindwa ya kufanya. Naangalia Mungu tu anisaidie na njia zake zote. Kwa maana sina njia nyingine. Patusaidie mahali pa kukaa. Patukumbuke kwa njia zote, mimi najua pesa ndio mwalimu. Patukumbuke kwa njia zote. Wale Mungu anatoa hapa wakwe usaidizi kwetu. Watusaidie kwa njia zote. Ikiwezekana. Makao na vile tutakaa, vile tutakula. Kuna siku tunakaa bila kukula. Akienda soko afaulu tunakula. Asipofaulu ni kulala. Asipofaulu ni kulala. Na vitu kuleta inaosa, anatupa, na hiyo ni pesa, ninatoka mbali. Aishi akaniambie inaosa, nasema ngoja kwanza itapatikana, wewe usijali. Nikutulize usijali, lakini tunaumia. Kweli mama, mimi sijawahi kuketi nikasikiza magumu kama haya. Na kweli wewe naomba Mungu aendelee kukupa moyo. Na najua wamekusikiza. Na nina imani kuna wale ambao wataguswa wakusaidia pengine. Asante sana, nakutakia mema. Asante sana.